Praise be to God. Amen. Be genuinely born again. Love God. Serve Him with the whole of your heart. Wacha kukua uko na akili mara mbili. Moja iko kwa mganga, ingine iko kwa diviner, na ingine iko kwa pastor. Yaani mpaka wewe unapokuja kwa pastor tu, unakuja kujaribu. And that's why you see Christians are suffering. Praise be to God. Amen. Yaani wewe umekuja hapa na umeenda mahali pengine na pengine. Hata roho iliachwa kwa diviner, unakuja hapa ukiwa ni debe tu, haina kitu, roho ilienda. Sema Bwana Yesu nisaidie leo. Bwana Yesu nisaidie. Mimi nataka kubeba upako. Mimi nataka kubeba upako. Watakao kuja nyuma yangu. Watakao kuja nyuma yangu. Wafurahie. Wafurahie. Kile ambacho nimekifanya. Kile ambacho nimekifanya.